Tukigeukia katika taarifa nyingine za kisiasa ni kwamba kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa opiyo wandai na mwenzake wa seneti Stewart madzayo pamoja na wabunge wengine waliokamatwa wakati wa maandamano ya Azimio siku ya Jumatatu wamekanusha mashtaka dhidi yao. Viongozi hao wamefikishwa mahakamani hii leo kushtakiwa kwa madai ya kuvuruga amani jijini Nairobi. Mahakama iliwaachilia kwa dhamana ya shilingi 1050 kila mmoja au hati ya dhamana ya shilingi 1350 na mdhamini wa kiasi kama hicho. Hawa mashtaka hata bado hakuna statement ya yule mshahidi yule polisi alikamatana, na kila mtu alikuwa akikamatwa peke yake akiwa bado mkutano haujaanza. Kwa hivyo mashtaka ambayo yamefikishwa mbele ni mashtaka ambayo sioni yakienda mbali, na niko na shangaa sana kama DPP mwenyewe ameangalia hizo file kabla kutuleta hapa kotini. Hatujapewa ule ushahidi ama ile affidavit ya kupinga ule ushahidi, lakini nilivyosema kwamba hawatatoroka, tutawatetea. Kama huyu Joyce Nyambura basi atakuja pale na atakaa kizimbani tu aweze kuelezea yaliyojiri, hivi kwamba watu nane waliweza kuvunja kioo cha gari moja kivipi? Sijui moja alishika pande huu, mwingine akapiga ngumi hapa, mwingine akabeba ma. Kwa hivyo hayo ni maswali ambayo tutayajadili, lakini hayawi huwa wameletwa kotini.